Happy birthday mrembo, oh happy birthday. Siku njema sana, siku njema sana. Happy birthday mrembo, wewe ni wa kipekee. Mungu akulinde leo na kila siku nyingine. Kinafanya giza lishe, ukiongea pole pole, yote inasikia. Get out. No. Nilijaribu kukusahau, lakini usiku hunirudisha. Kila kona ya nyumba ina harufu ya kuchelewa. Rudi, rudi moyo wangu, bado nakuita bado. Rudi, rudi mpenzi wangu, usiniachie hivyo. Nataka urejee, moyo wache kuuma. Nataka usikuishe sasa, nataka unisikie tena. Nataka urejee, nirudi kuwa mzima. Haiwezi kuwa hivyo Mega. Kila kitu kina utaratibu wake, unatakiwa kujua hilo rafiki yangu. Ndio maana kuna high na low. Sijui unatumia kitu gani katika kuwazua mambo yako rafiki yangu. Tom! Ulitaka mimi nifanye nini labda? Yaani wewe hukutaka mimi nikamuishi mke wangu birthday aliyekuwa sijaona naye zaidi ya miaka 3? So, what? Moyo wangu, usilie tena leo. Nisamehe kama bado na kushika ndani ya damu. Umekosea sana Tanya. Na huo sio staarabu. Nikijifunza kuishi, unapaswa kumtafuta muombe msamaha. Mina, wewe unajua kila kitu kilichotokea kati ya mimi na Mega. Hivi, kati ya mimi na yeye, ni nani kamkosea mwenzie? Au unadhani mimi nimesahau alichokifanya? Sikia, unapaswa kumtafuta umuulize alikuwa wapi, anafanya nini na kwa nini. Sidhani kama angeweza kukimbia namna ile. Nisi kuna kitu kiko behind, trust him. Yaani ulitegemea yule mwanamke aishije? Wakati unajua kabisa ni mwanamke mwenye afya yake nzuri na hisia zilizotimilifu. Niko hapa nimevunjika, nikiita bila sauti. Nilikuamini kama jana, sasa nashika kivuli chako. Nataka urejee, moyo wache kuuma. Nataka usikuishe sasa, nataka unisikie tena. Nataka urejee, Tom, nirudi kuwa mzima. Nataka lakini uko mbali. unataka kuniambia nini kuhusiana na mke wangu? Nisikilize babu. Mwache Tanya aendelee na maisha yake, na wewe tafuta mwanamke mwingine. Kuna wanawake wengi tu babu. Kiufupi, sitaki kujua chochote kumuhusu. Aniache na familia yangu jamani. Kwa nini kuniambia siku hizi umpendi Mega? No. Unampenda? No. Unamhitaji? Why no? Mbona shino kuelewa?
No. Ni nini sasa? No. Nataka urejee, nataka nirudi kuwa mzima, nataka lakini uko mbali, nataka na macho yanalia, soksi zako bado chumbani. Unatakaje? Na kikombe chako mezani. Namtaka Tanya. Yupo ametoka? Hivi hujui kama mmeo amerudi? Au Tanya hajakwambia hilo? Mimi pia ni mume wake. Na sina taarifa kama kuna mwanaume mwingine tofauti na mimi. Afu nikushauri kitu kimoja Tom. Jifunze kuwa mstaarabu basi. Na nikuhakikishie ipo siku utaumbuka kwa roho yafanya. Na mwisho hivyo vitu peleka kwa mtu mwingine. Sasa ni kama Tanya na uhitaji navyo. Kwa sababu Tanya hakutaki. Marafiki wananiambia sahau, lakini jina lako ni mzigo. Nikipita mbele ya nyumba yako, moyo wangu upiga chini. Niko hapa nimevunjika, nikiita bila sauti. Nilikuamini kama jana. Ni nani alikuwa anagonga? Ni huyo mpumbavu wako. Mega. Hapana, ni Tom. Amekuja na mizadi ya birthday, nimemtimulia mbali, yuko huko nje. Sasa kwa nini hujamruhusu aingie ndani? Mimi siwezi kuruhusu mpumbavu aingie huko ndani. Mtu pekee kuingia huko ndani ni Mega peke yake. Mina. Ni siku yako, mwanamke wa moyo wangu. Umeleta tabasamu kwenye nyumba na roho yangu. Mke wangu, natambua mimi ni mkosaji kwako, lakini leo nahitaji walau dakika 5 tu kutoka kwako. Tafadhali Tanya. Mega, naomba iwe mwanzo na mwisho kuniita mimi mkeo. Mimi sio mke wako na haiwezi kuwa hivyo. Tanya, wewe ni mke wangu halali wa ndoa na hiyo haiwezi kubadilika. Naomba usije ukanifanya nikarudisha kumbukumbu zangu nyuma nikakufanya kitu kibaya. Mega, naomba toka nyumbani kwangu na iwe mwanzo na mwisho kuniita mimi mkeo. Si ushanipa talaka? Talaka? Talaka gani hiyo? Tafadhali naomba nisikilize Tanya. Mimi siwezi kumpa mwanamke ninayempenda talaka. Kwa hiyo hizo stori zako za talaka, mimi siwezi kufanya hivyo na sijafanya hivyo. Yaani talaka uiandike mwenyewe kwa mikono yako. Alafu uje hapa uanze kunipa mimi ngojera. Nisikilize. Naomba uondoke nyumbani kwangu kabla sija kuitia mwizi. Sitaki kabisa ikaeka na wewe Mega. Umenielewa vizuri? Toka. Ina maana Tanya uko serious kwamba mimi nimekupa talaka? No,
No, hapana bwana, mimi sijafanya hivyo, naomba unielewe tafadhali. Mimi sijafanya hivyo na siwezi kabisa kufanya hivyo. Tom, pona usiku. Vipi? Na mambo yenu yamekuwa hayaeleweki yani. Kuna shida gani? Na huyo Mega mwenyewe kwanza yuko wapi? Mega amesafiri kaenda nje kwa mwanamke wake, na kutokana na haraka za safari zile kwa akaamua kunipa hii talaka ili nje nikuone wewe, tukamkabidhi mhusika ambao ni Tanya. Ina maana Mega alimuoa Tanya huko akiwa na mwanamke mwingine? Ehe, na huko ndiko alikoelekea, na kiukweli mshenga, sidhani kama Mega atarudi leo wala kesho. Sawa, mimi nitaipokea hiyo talaka na nitakuomba ikiwezekana tuongozane wote kuipeleka, ili nitakapo saini na wewe usaini. Mimi sina shida, tunaweza tukaongozana tu mshenga. Mshenga, kwa nini Mega lakini ananifanyia hivi? Ananiacha mimi kwenye hali hii kweli jamani? Kama kuna kosa lolote mimi nimemkosea, si arudi basi nimwombe msamaha jamani. Mama, pole sana. Hata mimi nimeumia sana ndani ya moyo wangu, na imekuwa ni kitu cha ajabu sana. Inawezekana vipi mtu ana ndoa anaongeza ndoa nyingine? Yaani una mke afu unaoa mke mwingine ndani ya mke mwingine. Yaani amenizalilisha vibaya. Na sio tu mimi, hata rafiki yake pia amemzalilisha. Shemeji yangu, kwanza mimi nikupe pole sana. Huyo ndio ndugu yangu bwana. Unajua shemeji, sisi binadamu ni kama kitabu kikubwa sana. Ili uweze kukielewa unahitaji kufungua page nyingi mno. Kwa hivyo kumuelewa mtu mpaka labda wewe umekaa naye sana. Lakini mimi shemeji, yule bwana Mega ni ndugu yangu. Kwa hiyo nitamsapoti mpaka utakapojifungua. Asante sana shemeji. Nashukuru sana. Usiwe na huzuni shemeji. Mega, pengine kwa ufinyu wa akili yako ulihisi labda kwamba ukiniacha mimi nitateseka, nitahangaika, nitatangatanga kwenye hii dunia, lakini kumbe hukujua kwamba Mungu ana dhamira gani na mimi. Kwa hiyo naomba ondoka nyumbani kwangu na usiwahi kurudi tena hapa. Usiku ni wako, taa ziwe laini. Oh. Hii ni moja kati ya movie nzuri sana leo. Okay. Kuna kitu nataka nikuulize Mega. Hivi ndugu yangu Mega,
wewe utaondoka lini hapa kwangu? Maana na wageni wangu ambao wanataka kuja kufanya vikao vyetu binafsi, lakini wanashindwa kuja kwa sababu wewe uko hapa. Natoka umefika, sijawahi kukusikia hata siku moja ukizungumzia kuondoka. Au ndo ushafika brother? Hapana, sio kwamba nimehamia, ila tu namsubiri mke wangu akae sawa. Mimi nafikiri muda si mrefu hasira zake zitapungua na mimi nitarudi nyumbani kama kawaida. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba univumilie, walau niendelee kuwa hapa kwako mpaka mwanamke wangu atakapokuwa sawa. Hebu acha vichekesho bwana Mega. Yaani unadhani huyu mwanamke atakuelewa lini kama ameshindwa kukuelewa siku zote hizo? Alafu mimi nishakwambia Tanya na mwanaume wake na wanapendana sana. Wewe unamgandaganda wa nini brother? Tom, tafadhali naomba tusivunjane heshima. Unachopaswa kujua kwamba yule ni mke wangu halali wa ndoa. Na kila ninachokifanya hapa nakifanya kwa sababu yule ni mke wangu. Sasa hii haina maana yoyote ya kwamba mimi namgandaganda kama unavyosema. Anyway, leo naomba utafute pa kulala, kwa sababu na mgeni wangu anayekuja hapa na hataki kujua kama unaishi hapa. Kama utarudi kesho, it's okay. Lakini Tom, unafikiri mimi nitakwenda wapi sasa wakati wewe ndio ninayekutegemea ndugu yangu? Mega, kwa sasa hivi sina discussion tena na wewe. Mgeni wangu yupo njiani anakuja. Hapa una dakika 5 tu. Make anakaribia kufika. Mtoto ameshalala? Ndiyo, amelala ila sio muda mrefu. Okay. Mina ameshaondoka. Ameenda nyumbani kwake. Na mimi natoka. Siri, naomba kuwa makini na nyumba. Kusiwe na mtu mwingine yoyote yule kuja kuingia humu ndani. Sawa? Nahisi nitachelewa kidogo. Ama naweza nikalala huko kwa nikarudi kesho. Sawa. Lakini Uncle Tom ndio analazimisha kuingia ndani. Hata kama we haupo. Mbaya zaidi ana funguo za geti. Kwa hiyo mimi siwezi kumzuia kuingia ndani. Tom hawezi kuja kwa sababu ndo mtu naenda kumuona. Kwa hiyo wewe fuata maagizo nilokuachia. Tumeelewana? Yaani unataka kuniambia unaenda tena kwa Tom dada? Hivi wewe ujionee huruma eh? We koma wewe. Siri. Tangu lini umeanza kunipangia namna kuendesha maisha yangu mimi? Wewe. Naomba shika adabu yako. Kitu kingine, iwe mwanzo na mwisho ukichukua vitu vyangu naomba rudisha chumbani kwangu. Kwa nini pochi natafuta masaa zote kumbe pochi liko chumbani kwako? Wewe, naomba vitu vyangu ukitumia rudisha chumbani kwangu. Tumeelewana? Sawa dada. Nilijaribu
kusahau uso wako, lakini kila kona unanirudisha. Ninapovuta pumzi ndefu, majina yako yanarudi tena. Niko hapa nimevunjika, nikiita bila sauti, nilikuamini kama jana.